Mwanaume mwenye umri wa miaka 39 kutoka kijiji cha Kanyerini, Kandara, kaunti ya Murang'a, anatafuta haki baada ya kulawitiwa na mfanya biashara maarufu kutoka eneo hilo wiki chache zilizopita. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu, kijana huyo anasema mwanamume huyo, rafiki wa familia na vilevile mzee mkuu wa kanisa, alimvutia hadi kwenye duka lake la rejareja karibu na nyumba yao na kumpa chupa ya whisky iliyomfanya apatwe na kizunguzungu na kuchanganyikiwa. Na baada ya kujihisi usiku wa manane, ndipo aligundua alikuwa amelawitiwa na mfanya biashara huyo. Naamini aliniwekea dawa kabla ya kufanya kitendo hicho cha aibu, na pia kulikuwa na chupa ndogo ya mafuta, ushahidi tosha kuwa alinitumia. Ni maneno ya mwanamume mwenye umri wa miaka 39 kutoka kijiji cha Kanyerini, Kandara, kaunti ya Murang'a, akitafuta haki baada ya kulawitiwa na mfanya biashara maarufu kutoka eneo hilo wiki chache zilizopita. Ilikuwa ni 31st. Kuna mzee mwenye aliniitia hapo pepo benye ni haramu. Mbebenye nilisijui kama ilikuwa gana ndawa. Tio mzee alipata advantage ya kunitumia vibaya. Kijana huyo anasema mwanamume huyo, rafiki wa familia na mzee mkuu wa kanisa, alimvutia hadi kwenye duka lake la rejareja karibu na nyumba yao na kumpa chupa ya whisky iliyomfanya apatwe na kizunguzungu na kuchanganyikiwa. Na baada ya kujihisi usiku wa manane, ndipo aligundua alikuwa amelawitiwa na mfanya biashara huyo. Akanisika nyuma. Na vile niliamka, vile nilijisikia masa ya asubuhi, kitu kama saa 10, nilijipata kama sina nguo, na ya kuwa na nguo, na ikuwa kama mekelea, tu mafuta hapo karibu, hapo kando. Ndio mimi vile nilijisikia, nikamuuliza kwa nimenifanyia nini, hako nijipu chachua lolote. Na baada ya kuwasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Muruka, na mfanya biashara huyo kukamatwa baada ya wiki kupita uchunguzi, ulikwama. Mwadhiriwa anasema aidha alianza kupokea vitisho na hatimaye akahongwa ili kuondoa kesi yake, huku mfanya biashara huyo akiachiliwa huru chini ya hali isiyoeleweka. Nikimnukuu, mmoja wa wapelelezi aliniita kituoni ambapo alitishia kunikamata endapo nitakataa kufuta kesi hiyo, ndipo akanikabidhi shilingi 1060 ambazo nilitumia kwa dawa, na mfanyabiashara huyo akaachiliwa bila masharti yoyote. Nikiwaacha kumnukuu. Tangu wakati huo, maisha yake yalivurugika, akatengwa na marafiki zake na kuepukwa na jamii yake. Sasa akiomba msaada wa serikali na mashirika ya kiraia, akisema bado anahofia usalama wake, huku unyanyapaa wa shambulio hilo ukiendelea kumwandama. Safi, nilienda kuripot. Kwanza nikatumwa hospitali, nikaenda daktari akanijasia. Mimi nikarudisha P3. Yule mzee akakuja na akasikwa. Nilipigwa simu kutoka Murang'a police station niende huko. Saa vile nilienda, nikapata kopro, akanipea pesa. Ile pesa alinipea ilikuwa 1060, na ilikuwa tu ndio nisiendelee na kesi. Lakini mimi sikuwa na lingine lenye nikesa kufanya, kwa sababu sikuwa na nguvu hata kidogo, na tena nilikuwa na hofu ya security yangu. Ndio maana ilinibidi tu nisiku hizo pesa. Na hata vile mara ya pili niliitwa huko, nikauliza kama nitaweza kurudisha hizo pesa. Mimi nikawaambia pesa, nikasema sitaweza kwa sababu pesa ilikuwa nimeitumia kwa matibabu yangu. Kuna maneno ilitokea hapo, kuna mzee alikuwa na biashara hapo ya duka, tukasikia ati amebaka kijana. Lakini raia wakakuja wakasirika, wakasema wamtaki kwa hiyo kijiji. Sasa alichukua vitu yake na kaenda, na tangu siku hiyo mimi sitamuona tena mzee, kwa sababu mambo yake ni ile ya Murang'a. Sasa hii kijana ndio alikuwa analala kwa hiyo duka, kwa hiyo kwa hapo kwa kasi, ndio tulistuka, ndio tulio watu walisema amtaki kwa sababu kwa hapo hiyo area yetu tutajisikia mambo kama hiyo. Upande wake, naibu kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kandara, Paul Minetangule, alithibitisha kisa hicho akisema kilihitimishwa kwa kuwa mwadhiriwa aliondoa kesi hiyo kwa hiari. Hata hivyo, aliwatetea polisi kwa madai ya hongo na kuongeza kuwa mfanyabiashara huyo alikuwa nje kwa dhamana ya polisi. Naibu kamanda huyo aidha aliongeza kuwa faili hiyo ilipelekwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, na kwamba nyaraka zinazojumuisha fomu ya P3 hazitoshi kudhibitisha mashtaka.
na bila shaka ni taarifa ya